lakini lakini sidhani kama wananchi watukufu, mabibi na mabwana, naomba kwa heshima sote sasa tuwe wima ili tuweze kumkaribisha kwa heshima mama wa taifa, Mheshimiwa Mama Rechal Ruto. Tusimame kwa heshima kuu tunapomkaribisha mama wa taifa anapojiunga nasi. Makofi kwake mama taifa. Karibu sana katika sherehe yetu ya Mashujaa, uweze kutuongoza pamoja nasi tunaposherehekea siku ya leo. Karibu mama taifa. Welcome you.